twende kazi. Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. So jana tumelala karibu saa 9 usiku. Tukijaribu mazee kunini, tukijaribu kuchangia boy wetu mazee ako Ohio. Na yeye ni Mkenya. Ako ameoa, ako na watoto wawili. Alitoka Kenya mazee akakuja US na visa inaitwa EB3 visa. Watu wajui EB3 visa, nimeiongelelea. EB3 visa ni visa ya green card ya kazi. Unaona? Green cards zinakuanga mingi. So one of the green cards unakuja kufanya kazi, unakuja the minute umefika hapa wanakupatia green card yako. But green card ya kazi inakujanga na conditions. Ni aje contract. Tunapiga hapa contract, tunaambiwa hapa lazima upige either hours ama upige so many years na huyu mtu amekuleta ndio urilisiwe hapo hivyo. Failure to that wanaweza kupiga kifine kikubwa ama wafind away mtu wangu ya kurevoke green card yako. Sawa. So jamaa mazee excited. Unajua hii process inachukua long man. Hii process unangoja lakini kakakam kaingiana yeye na wife yake na watu wawili. Ndio hao mtu wangu siku yao ikafika wakapata visa wakachukua ndege ndio wamekuja America na akaanza life. Yeye alipostiwa Ohio. I think Batavia ndio city. But sijui kama hapo ndio alikuwa anaishi. Kesi iko centered around Batavia, Ohio. Sawa. So jamaa amekuja ameanza kuchapa kazi, unaona? Hata mwaka ijaisha hivyo ndio hii story ilimpata. Mimi bado sijaongea na boys, but ile story tulipewa na ukiingia pia unajua pia unasoma nini ukisoma record yake vile wameiweka juu record yake imepostiwa ni public. Inasemekana so boy anasema alikuwa shift usiku na walikuwa na move patient kwa room. So akimove patient kwa room alikuwa na udem I think ni CNA alikuwa na assistant tu alikuwa anamsaidia kumove patient. Alafu vile history ilianza umse anasema yeye alikuwa anarudi nyuma hakuwa amecheki nyuma. Unfortunately elbow yake ikaguza matiti ya huyo dem. Ndio jamaa akasema akashtuka akamwambia pole sana sikuwa anajua uko hapo nyuma. Alikuwa anarudi nyuma alafu yeye aka apologize na dem akatoka akaenda. Na yeye unajua ni ile okay umeguza inafanyikaga mtu wangu. Saa nyingine tu hata unaendaga ukitembea mtu wangu unastukia umegonga nini za watu. Ina happening. But sasa yeye alidhani story imeisha. Kumbe dem alienda kulia. Kwenda kulia akaenda kwa HR. Akaenda kureport. Na alireport design ya ameassaultiwa sexually na huyu jamaa. Noma sana. So as soon as mtu amereport kwa HR duty yao juu wao wana protect liability ya hiyo kampuni. Wanakuita na hivyo ndo walifanya. Waliita huyu boy anaitwa Ben. Wanaita Ben kwa ofisi wakamwambia ni aje umeaccused na sexual assault. Na ndio tu fully investigate hii kesi. Wanamwambia ni aje tunakupatia mandatory leave. Unaona? Until hii investigation ikuwe concluded. Juu hiyo ni kitu bigi. Kuaccused na mtu sexual assault hiyo ni kitu bigi sana. So na inafanyikaga hivyo by the way. Hata in everything ina happens. Wanakuambia wewe chukua tunakupatia off enda to investigate hii kitu. Alafu after hapo ndio either wanakuita hii kesi wakisha wanaangalia wana decide wanaona okay hii kesi haina basis, hii kesi ni noma, mtu wangu na itabidi tumekuterminate. Na story mingi kama hizo ikiescalate sana ndio saa nyingine makarao wanakama wanaingilia. So na wakamwambia hivyo wanataka kumpatia mandatory leave, lakini I think boy pia alikuwa hii time amefanya kazi kuja hapa by the way kama nurse. Unakuja hapo unafanya kazi na contract. Lakini haulipwi the same way manasi wengine wanalipwa. So kuna watu wengi sana wanakuja. Unajua uko excited ukitoka Kenya alafu unakuja hapa on the ground alafu una realize saa nyingine unafanya job mingi hata kuliko hawa wanalipwa pesa mingi kukuliko. Ama saa nyingine wewe ndio una train hawa watu
wanalipwa pesa nini, pesa mingi kukuliko. So kuna wasee wengi by the way wakikuja hapa utaka kubreak hizo contract, hata wana break hizo contract walipe, afadhali walipe na waende walipwe pesa mingi. Juu ya nini, unajua agency imekufailia kila kitu, lazima warudishe pesa yao, na the way wanarudisha pesa yao ni hivyo, unawafanyia kazi, wanakula na unakula, alafu after hiyo time wewe uenda utengeneze pesa. So I think kulikuwa na mvutano kidogo. Ohio, kama ujui Ohio nimetoka Dayton, Ohio, Dayton, Cincinnati, Ohio hii weekend. Ohio kama ujui, by the way, ukiingianga Ohio ni wazungu tupu hivi. Mimi hata so nilienda kanisa Sunday, na I think tulikuwa wawili watu weusi, mimi na dem mwingine hapo. Hata huyu dem alikuwa ameolewa na mzungu. So kumejaa hivi wazungu. Hiyo ni nini ya wazungu? Yani kuna zile Ohio, kuna baridi, ni Midwest. One of the things niko wanaita meat and potatoes. Ukiingia Ohio, watu wanapenda meat and potatoes. Na unaonaga, unajua wacha nisitoke kwa rabbit trail, niingia hapo hivyo. So alafu Ohio pia ndio kuna mademu wengi sana wa Kenya wamekuja hapa US, wameletwa na wababas. Wanapatanga wababas wao wapi? Ohio. Wengi sana. Wakipatia testimony wako wengi hivi. Ohio ni kama ni hub ya wababas wengi, wako wengi sana. So hiyo ni predominantly white state, iko na watu weupe. Umse I think kuna vile alikuwa nasikia ni kama wana nini, kuna kanini fulani hapo, ka favoritism fulani kalikuwa kanaenda kwa wase wengine versus yeye. So walikuwa wanagwaruzana, na walikuwa wamegwaruzana for nini. So umse vile aliambiwa wewe chukua mandatory leave, badala jamaa achukue mandatory leave, jamaa wetu akapiga nini, kama hapa anasema yeye anataka kuquit, na akapatiana reasons why na hizo mashida alikuwa anapitia. So by hiyo time anakuja mtu wangu anaenda kwa HR vile alipresent hiyo nini, HR hata wakamwambia, hata unajua huku unapatianaga 2 weeks notice, unapatia waambia hata hakuna haja hiyo time yote wanamterminate on the spot. Juu I think kuna story tu zilikuwa zimekuja zikakame up, na by the time unajua sasa huyu jamaa ana point fingers towards the employer. Udem alimuaccuse jamaa, yeye amekuja amesema anataka kuquit, ana point fingers towards the HR. Hapo ndio vitu zilianza kuescalate, zikaescalate. After umse ameachishwa kazi na nini, ndio makarao akakuja. Ile kesi mtu wangu ikachukuliwa na state, kesi ya sexual assault, na hapo ndio sasa ni kungori. Jamaa kapelekwa ndani, I think alikaa about 48 hours pale kwa interrogation. 48 hours mtu wangu. Hata nikwambia, ukisikiaga mtu anakubali kitu hajafanya, ni kwa sababu inaitwa coerced nini, hizo manini ma confession mingi zinakuaga coerced. Juu 48 hours wamekuweka hivyo mtu wangu kwa giza, si ati wanakuthreaten everything unafikiria mtu wangu, deportation, kufungwa, watoto, na wanakuthreaten 48 hours straight mtu wangu. Akili yako mpaka so ndio unapataga ma confession mingi zinakuaga hapo kwa police custody, na hata ujui umse ni black, pengine hawa watu ama karao wote ni weupe mtu wangu, na wengine ujui kama ujui vile wanachukia watu weusi na nini. So si hatujui umse vile alipushiwa, but towards the nini hapo hivyo, na umse alikuwa na lawyer, sijui kama either alikuwa publicly appointed ama alimfind tu a private lawyer. Ikafika mahali mpaka hizo mashtaka vile ziliekwa, umse kuongea na lawyer wake anamwambia chukua plea agreement. Badala ya lawyer amwambie wewe ile kitu ulifanya, uliguza udem na elbow bila kujua, so hii kitu iko intentional. Lawyer anamwambia hapana, wewe chukua hii kitu ndio nini iishe. Na unajua hawa lawyers wako hivi, by the way, kuna lawyers wengi sana, na just because mtu ni lawyer doesn't mean ako qualified ku practice law. Just because mtu ako na license doesn't mean hata ali attend classes zote. Ma lawyer
nikwambie kama haujui bro, usitrust tu any lawyer blindly. Watu wengi sana hapa immigrants wamekapitia na malawyer. Wewe you are responsible for your own self. Piga research yako in as much as una hire lawyer akurepresent. Make sure unajua ile kitu lawyer wako anakufanyia. Unajua rights zako hapa Amerika juu, otherwise utakapitia. Watu wengi sana hapa wamekuja wamekapitia na lawyer. Unadhani ati lawyer anajua everything unafanya, the next thing unasikia uko kwa deportation procedure na ulikuwa na lawyer. Amekula pesa yako, hakuna representation amekupiga. Juu wengine wanakuaga maquacks. Wengine hawajui ni mascam na nini na stories. Zizi makesi ukitaka kusikia stories za vile maloya wametenda watu. Na wale watu achana hata na watu wa deportation procedure. Watu actually wamedeportiwa na walikuwa na lawyer. Na huyo lawyer alikuwa incompetent. Ni wengi sana. So mse na alafu maloya wengi hawatakagi kwenda kotini. So versus kwenda kotini watakupropozia wewe chukua plea. Chukua plea deal inakatwa, unaenda unaona, unaenda kwa jaji either anakubali plea ama anakataa. Lakini hakuna jury, hakuna trial na watu wengi wanatakaga wamalizane na wewe. Huyu jamaa naye kwa akili yake I think alikuwa anafikiria, wewe kubali hii kitu hata kama ni vile wewe kubali tu vile wanasema iishe. Umse alikuwa anadhani ati nikikubali itaisha. But that is the worst thing unaweza fanya kama an immigrant hapa ndani ya Amerika. Black men wengi wanarot hivi kwa jail. Kwa nini mtu wangu? Kwa sababu kwa prison, kwa sababu ya historia kuchukua plea. Plea ukichukua udhani ati itakunini, udhani ati plea ati ukitikia ati story itaisha hivyo. Ngori sana. Noma. The minute tunachukua plea, what basically una admit ni zile mashtaka wamekupatia ni za ukweli. Na utaki kuendelea, utaki kutest nini the jury system, wewe unakubali tu. Blunder, the second blunder umse alifanya after kuquit kazi ni kuchukua plea. Alichukua plea na sijui you are new in America, saa ingine hizi vitu mazee na wewe una panic, uko na familia na vitu. Mimi najua kuna vitu mingi sana na alafu pia yako ame reach out kwa wase wengi kuuliza hizi vitu. Jumi mtu kama mimi angeni reach out tumwambie usiwahi chukua plea mtu wangu. Wewe pigana na hiyo kitu juu saa ingine unakutaga hii system, judicial system, ukichukua hiyo court system saa ingine unapataga hata kama kuna msi alikuwa anakuaccuse akisikia una go through hiyo nini yote, most of the time wana drop hizo charges. Juu hataki kuwa pia kwa court like juu unajua hii process ya judicial inakuanga pole inachukua long na saa ingine hawa sio drop. So the minute unachukua plea mtu wangu, the minute tunajifunga. Umsali chukua plea na vile alichukua plea hakujua zile story zote alijiingiza. Umse na sasa acha ni washow hii nini juu hii ni public record. Ini public record watu wako YouTube wataona. Unfortunately umse sijui kama alisoma hiyo play, but hiyo play ilikuwa mbaya. So so ndio hii watu wa YouTube wanaiona. Mnaona ni Claremont County Sheriff's Office. Alafu unaona nini iko Batavia. Alafu unfortunately maze ndio boy wetu Benson Wainaina. Alafu unaona vile walimfanyia mtu wangu, wanamweka tier 1 sex offender. Tier 1 sex offender mtu wangu unaekwa na the worst of the worst. Unaekwa na the worst of the worst. Wale watu wabaya, ma pedophiles na wale ma sexual offender unaekwa pamoja nao. Na umse the only thing alifanya ni kuguza dem na elbow bila kujua. Ngori sana ako kwa registry. Na unacheki maze ubaya registry inakupatianga kila kitu. Hakuna, lazima ureport everywhere unaenda. Lazima ureport, yani wanakupa mpaka everything, address zako, gari zako zote zinaripotiwa. Everyone anaweza ingia hapa kuone. Everyone anajua unaishi wapi at any time. Juu anataka kujua uko
Sasa ukicheki hiyo kesi mtu wangu, unaona sasa kwa description inasema alikuwa convicted first 28th ya Januari 2025, na unaona walimwekea nini gani? Sexual imposition, yani unajiimpose kwa mtu sexually. But ingine was sexual motivation. Motivation inamaanisha, motivation ndio unaona, kuna imposition inamaanisha tu wewe ulijinini kwa msee, kwa aliguza nini, kwa aliguza udem na nini na elbow. But the minute unaongeza sexual motivation, unasema na hii kitu ndio inataningi vitu zinakuwa felonies na nini, ama ina aggravate, inaongeza violence kwa crime. Wanamwambia alikuwa na sexual motivation. That means alijua ile kitu anafanya na alikuwa motivated kufanya hiyo kitu ndio imgratify sexual. Bro, unajua umse amesema alikuwa narudi nyuma, elbow yake ikaguza matiti ya dem. Zile vitu wameandika hapa mtu wangu, na ile plea alisign juu sijui kama alisoma. You are new in America, aljui hizi vitu mtu wangu. Before you sign anything, ukubali anything, make sure imeangaliwa. Na hapo ndio sasa blanda. Juu mse amechukua, inaweza kale ka kitu innocent alifanya, imekuja ikachukuliwa mtu wangu, unawekwa na kategori ya wase wanachukuaga watoto wadogo, minors, bwana wa rape. Kuna mtu anauliza ati kwani hakukuwa na investigation? Hakuna investigation kwa sababu hii kitu alishikwa akainterrogatiwa, na what happens ni polisi by the way ndio huku na black people wako especially black men, unfortunately hizi kesi zinaendaga hivi na zinaenda haraka. Unasukia mtu alishikwa akahojiwa kidogo, akawekwa uoga, ghafla binvu akaambiwa wewe usipokubali hii kitu tutakuweka mpaka, wana kuthreaten mpaka sengine ati hii kitu utapigwa mpaka death sentence, mpaka unasema guy usiponini tunakurudisha we na familia yako. Ukikalishwa huko 2 days na wewe haujui, by the way, na wewe haujui kukuja kusema we mimi nataka lawyer. Juu kishikwa mtu wangu, acha nikwambie, anyone uko hapa America, ile time utashikwa, usifikirie ati hapa ati story ati mdomo yako itakutoa kwa situation. Ukishikwa uone umepelekwa ndani mtu wangu, plead the fifth. But the other thing mtu wangu, itisha legal representation, because as soon as umesema nataka lawyer, huyo mtu hakuna, hawafai kuku interrogate. Hiyo nini, interrogation inafaa kuisha hapo. Lakini sasa unajua ubaya wetu ni unadhani ati wewe ni mjanja, utaongea hii kitu ujitoe out of this situation. But ubaya ni the more unaongea, the more unaji-expose. Na bila mtu wa kukuguide kwa hizi legal nini, utajikuta umeingiza kwa noma. But also ndio unawapatia chance ya wao kukupush to a point, unasema wacha nikubali, nimekubali, ni sign wapi ndio mniachilie niende. The minute unakataa kuitisha legal representation, unataka kuitisha lawyer mtu wangu, hapo ndio utanini. Juu atakupush na wanakuthreaten, hata hatujui ile kitu walimfanyia huko ndani. Juu saa nyingine wanaendaga hata wanazima hizo cameras. Mtu wangu, unaona ile story ile story ya kufinywa mabolingo pale kwa cell zile za Kenya. Na sasa ni hizi na intimidation, unaintimidatiwa na mzungu. Mzungu anakuambia mimi nitakudeportisha wewe na familia yako, ama nitakufungisha. Bro, unaingiza, alafu unasema wewe kubali yaishe. Unadhani ati unakubali yaishe, kumbe ukikubali ndio unajiingiza kwa ngori. Niliwaambia hapa jana, nilibonga story, kuna jamaa anaitwa Tyrone Day. Watu wajui historia ya Tyrone Day, Google Tyrone Day, Tyrone. Jamaa kesi yake ni famous sana. Tyrone Day alikuwa 19 years old. Na hii kitu imehappen ya black men na story ya plea. Na mimi najua personally, najua watu wengi kama Minnesota mazema boys wako ndani mpaka saa hii na plea ni wengi sana. Wacha nione kama ndani
picha ya Tyronde. Tyronde alikuwa hivyo, alikuwa 19 Jumse ni black, wakaona Umse ni black, wacha tuwekele ujamaa amecommit sexual assault. Na ujamaa akaingizwa, akaenda the same way, amepigwa interrogation, wacha ndo hii amekuwa mzae like sahi, lakini wacha ni shei nini, but jamaa mazee alikapitia anaweza nini. Aya, wacha ni nini, wacha nimalize story ya Tyronde alafu tutaingiza kare. Nini bado ina share, wacha ni remove Tyronde alafu niwapatie hiyo nini, hiyo story maze. Black men man wamesafa. Ukiingia huko kwa nini kwa system utawapata wakiwa wengi sana, na wengi maze wako innocent. Wengi wako innocent, walipushiwa wakathreteniwa, na unfortunately ukishafikishwa hapa mazina zile vitu wanakuambiaga ni noma. Acquitted. Bebe tumechangisha sana asubuhi. Watu wa US wali come through. Hujaongelea watu wa Kenya by the way. Wali nini by the way? Unajua at some point nilikuja nikajiekelea. But walichanga watu wa Kenya 17k. Nice. Kenya. So I hope sahi hapa wata come through. Aya, wacha. Let me share. Please share. We need all the help we need from this gentleman. Tafadhali share ni tu watu wakujaki watusaidie. This man is really suffering. Yeah. Na watu wana nini, unafikiria uwezi jipata kwa hii situation? Hata nikwambie watu wengi sana wamejipata kwa hiyo situation. So ndo hii nini, nimeshare hiyo screenshot ya nini. Hiyo ni Innocence Project of Texas. Inaongelelea nani, story ya Tyronde. Tyronde wanasema aliserve 25 years. Umse alikuwa 19 years. 19 years kwa sababu yeye alikuwa a black man. Ile tu just because of being black, mtu wangu. Hivyo ndio alishikwa, akapelekwa pale investigation, akagriliwa, alafu akaniniwa, akapushiwa mpaka akasign plea, akasign hiyo plea. Juu aliambiwa unatishiwa, unaambiwa hii kitu mpaka utanini death sentence. Ukubali, na wanakuambia tunajua ni wewe ulifanya hii kitu. Umse walimnini na akamwambia we sign plea, na plea ilikuwa inasema alikubali. Tyronde alisema alikubali hii plea kwa sababu ilikuwaga ameambiwa utaserve 4 years. But after kukubali hiyo plea, wakachange kitu, wakaibadilisha from 4 years mtu wangu to about 40 years. Na umesign plea na hata si kitu umefanya. Na umse aliserve 25 years before Innocence Project ya Texas ikuje. Na wakaangalia kesi yake, wakarudi pale kwa DNA, wakasema wacha wakanini retrial ipigwe, wakanini appeal, wakawin appeal, kuwin appeal, nini zikafanywa, zile nini zilitumiwa, ile evidence ilitumiwa, ikapigwa DNA. Kupigwa DNA negative. Tyronde akuaga the culprit. Na umeserve 25 years mtu wangu, umehangaishwa 25 years, alafu kuna 8 years by the time umekuja umeninia hiyo plea. 33 years umse aliwaste akipigania maisha yake. 19 years old. Hakuna wewe mtu wangu tu unajipata at the wrong place at the wrong time, and just because wewe ni black kinakufanyikia. Umse walikuja kesi yake one of the nini 2023
ndio kesi yake ilipresentiwa aka-exoneratiwa. Umse alikuwa amewekwa mpaka kwa registry bado. Kijana 19 na yani wewe tu just because wewe ni mweusi na umejipata mahali wanasema ule ndiye ameassault to them. Na hivyo ndo story yake ili. So mahali huko hii kitu mtu wangu, saa nyingine hizi vitu system ya America iko broken. Na iko broken especially kwa watu weusi. Sisi wengi ndio tumejaa kwa system. Na wengi wako huko ndani ni watu innocent. Hii sasa ni kesi ya boy wetu Benson. Hii ni story mazi unadhani ati hapana, ati lazima akualifanya kama alifika hapo. Mtu wangu, huyu kijana alikuwa 19 years old, ameserve 25 years bila kufanya anything. By the time alikuwa wamempresent hapo na plea, everyone alikuwa anasema huyu jamaa amefanya. Tu ni mweusi. So the same way maze, boy wetu hakupata legal representation. Boy wetu hakuanga anajua vitu mingi na amejipata kwa situation yuko. Sahi mahali yuko ako kwa shimo ingine ngori sana, na itabidi sisi tukuje pamoja maze. Tukuje pamoja, at least tusaidie, tuone kama anaweza pata his day in court. Hiyo ndio inaweza msaidia hii kitu iapiliwe, apate representation ya maana. Anahitaji lawyer wa immigration. Lawyer wa immigration kwa sababu employer mwenye alimleta hapa anataka kurevoke, anataka hiyo green card yake irevokiwe, jamaa arudishwe Kenya. So tunahitaji lawyer wa immigration kufight hiyo story ya deportation. But tunahitaji lawyer wa hizi criminal charges mtu wangu. Umse apate his day in court. So sahi mali boy amejipata. Boy alikuwa na job fiti. Alikuja America vizuri na green card. Akakuja akaanza kazi kama nurse. Kitu fiti sana, visa nyingine fiti sana. Amejipata kwa hii situation. Kazi alivutwa. Sahi anyway anajaribu kwenda kutafuta kazi, the minute wana run background yake haizi pata hiyo kazi. The next thing, mali walikuwa naishi, wali run background wakapata hii story. Na hii story kwa sababu yeye ako kwa hii registry. Wakamwambia wanamuevict. Ukiwa kwa registry kuna mahali hauwezi kaa, especially karibu na shule. So sahi mse ni noma mentally, financially, but yani tu hizo vitu zote I'm sure hata spiritually hizo vitu zote sahi ni kunoma. Umse yani ni ile tu wewe unaendaga job siku moja, siku yako inaharibika, maisha yako inakuja inaharibika once bila kujua. Just the same way Tyronde alikuwaga one day akajipata the wrong place at the wrong time. Do Ben alijipata kwa room na mtu yeye akidhani akikiwa job, na situation imekuja ika overturn life yake maze. Na hiyo ndio nini tukuje pamoja, na ndio I think ndacha career ongelele hii story. But ni story sad, na I hope maze kama uko hapa US, tafadhali jua tu maze, jua uko na rights zako. It is very very important kujielimisha na mali na rights za mali unaishi mtu wangu. Jua mali unaishi, wale watu unaishi. Tafadhali, sexual harassment ukianzaga kazi, every kazi wanakuplayanga mavideo. Wanakuambiaga kuna tu vitu ukifanya. Unajua, acha nikwambie, hapa si Kenya. Wazungu hapa ni watu tofauti. Wazungu hawa tolerate BS. Wakenya wanaweza tolerate. Hapa kushika mtu na hajakwambia umshike ni shida. Kutap mtu, kuhug mtu, hizi si unajua saa ingine unachekanga kwanza kama Mkenya, unajua tunapenda kucheka. Sisi ni watu wa kuongea na mikono. Unacheka ukigonga mtu. Hizo ni vitu zinaweza kuingiza kwa ngori sana. Historia maboy unakuja una catcall madem.
sijui wewe ni boy unaanza kucomment na figa ya dem, sijui amebeba nini, hizo vitu mtu wangu, acha nikwambie, by the time zinawekwa pale kwa charge sheet, hiyo kitu inaweza kuwa the difference between wewe mtu wangu kutoka na misdemeanor na wewe kutoka na felony. Why? Kwa sababu umeuliza dem, nikupeleke out, dem amekwambia sitaki. Na every single time wewe unaanza unaanza kuforce issues ikimwambia yani unakataa kwenda, kwa nini unakataa kwenda na mimi? The minute by the way ukiangalianga dem akiingia in your presence ana cringe. Bro, kama unaweza ukiona mzungu kwanza saa ingine somanga watu body language. Ukiona dem mnafanya naye kazi na every time anakuja in your presence ana cringe, akona reaction fulani, kama unaweza mtu wangu huyo, kaa mbali na yeye, but also keep your hands to yourselves. Watoto hapa wakiwa wadogo wanafundishanga wimbo inasema ati these are my private parts. So watu hapa wako na kitu inaitwa personal distance. Wakenya najua mnapendaga kuongea na mtu uko hivi, ukimwagiliaga mate. No, keep your distance. Watu wako na ukifanya hivyo wataanza kusema, ukisikia mademo anza kusema ati I don't feel safe around him. Bro, wewe ni kunoma, kunaenda kukua kunoma. Watu wakishaanza kusema ati na unajua tu ni tu vitu tu unajokingi tu jokes hivyo unatupaga, sijui tufani smart jokes. Wewe smart jokes jieke. Ikiwezekana mtu wangu mimi nasema hivi, afadhali ujifungie kwa nyumba, uchukue kompyuta, uchukue simu, uende WW kuliko uizi vitu upeleke huko nje. Hii kitu kama hii inaweza kuokoa kutoka kwa jela. Tafadhali. Mimi sisemi usikatie wazungu, usikatie madema hapa, but kuwa respectful. Unaweza mimi nimeoa mzungu. Just be respectful man. Lakini hiyo ni kitu atufundishagwe pale Kenya. Pale Kenya mtu wangu, wanaume wengi hatunaga manners. Dema akikukataa unaanza kumtusi. Unajiona hapo na atina hata hakuna kitu huko. Bro, atujaribu hapo ambie mzungu ati sijui nini. Ati umebeba sijui. Ati hizo vitu, mimi nikakuoa siwezi nunuaga maziwa. Ni kunyonya kila my friend, tafadhali vitu, be respectful towards women. Keep your hands to yourself, personal distance, but also educate yourself on your rights. Kuna vitu mingi sana watu huku hawajuangi. Rights za kuplead the fifth, right ya lawyer. Ukijipata kwa situation mtu wangu, badala ya kuongea, afadhali play it safe, itishanga lawyer. Unajua watu wanasema ati ukitisha lawyer wataona uko guilty. Wacha waone uko guilty, but usiende kujifanya guilty na zile vitu utaenda kuwaambia hapo ndani. But hii story imetufikisha hapa, na tunahitaji do mazee, tunahitaji do ujamaa. Tunahitaji do mazee ujamaa nini? Ujamaa pate legal representation, but also the fact that haendi job mazee, wako down. Man down. Na sasa ndio each and every one of us mazee mali huko. Hii kitu si story ya indifference. Hii si story ati unasikiaga una scroll past, because you never know. Kama sio wewe, the next person could be mtoto wako. The next person could be your family member. Hii kitu inatu affect each and every one of us, as long as especially when ni immigrant hapa majuu mtu wangu. Hii ni kitu inaweza kukuhapenia anytime. Hauko unajua. Ya jamaa tu anarudi tu hivi nyuma, kikokola yake inagonga matiti ya demu. Unajipata bila kazi. Unajipata mtu wangu on the verge of kurudishwa nyumbani. Wacha ndaacha Kare aongeze vitu nimehata, ama clarify vitu zinahitaji kuclarifyiwa, but also in terms of ni do, kama ni wapi tutatuma pesa, watu wanatuma do, ni poa tuambiwe, ndio at least mazee mahali pote huko. Kama wewe ni Mkenya
wherever huko, wewe ni Mtanzania, najua niko na Watanzania, wa Burundi, wherever tu huko. Nyinyi watu mnakujanga hapa Amerika, mnataka kuja hapa Amerika. Usiseme ati umsiako Amerika lakini anateseka. So tafadhali ile kitu uko nayo itakubalika. Aya, Kare. I don't think kuna kitu umemiss, lakini poleni niko na homa. Hii kitu imekuwa very emotional. Ben alikamu kuna visa ya nursing. Ako Ohio. Akama visa ya nursing. Akama na watu wake wawili na bibi yake. So when alikuwa job, walikuwa na patient ako on restraint. Restraint ni kumaanisha huyo patient alikuwa very combative. So yeye venye aliingia kwa room, juu patient akiwa very combative, lazima akuwe na sita. Na kwa wenye wajui, sita ni anakaa hapo na patient the whole time. So venye alikuja as a nurse for this patient, yeye alikuwa saidia kichwa. Wakati wa na huu aid alikuwa saidia miguu. So yeye venye walitoa restrain, huyu aid alishindwa kurudisha hizo restrain haraka. So yeye venye kufix train side yake, patient ako combative, akakimbia side ya aid huko side ya miguu kwenda kurudisha hizo restrain. Venye alimaliza, venye aliamka hivi, elbow ikachapa matiti ya huyo aid. Na akamwambia, ole bana, ole. Hata however close they were, I don't know, but alichapa elbow matiti ya uden. Na alikuwa mzungu. Hiyo shift ilikuwa sawa. Na venye alichapa matiti huyo aid alienda nje, na bata akarudi akamwambia, is everything okay? Akasema iko sawa. So by time shift ilikuwa inaisha, akaenda kwa nurse station kwenda kuongelesha charge nurse. Unfortunately, at the time he landed at the nurse station, na manager alikuwa amepiga akasema ambia huyo boys asiende home. So when he went there, charge nurse akamwambia, we imesemekana uende kwa manager. So venye alienda kwa manager akamwambia imekuwa hivi na hivi, umeshika matiti ya mtu. Na wakamsuspend, akaenda home, akakuwa usikuje leo, tutakucontact and all that. So fast forward, he wanted to leave that job. Nime fast forward kwa sababu it's just a very sad story. So alikuwa nataka kuacha hiyo job by January, December. Thanksgiving, which is 27th of November, around that area. Usiku walimkujianga, makarao akamkujia akiwa kwa hao. After hiyo incident imefanyika like a day or so. Yeah, let me backtrack. He decided to quit the job because alikuwa na challenges kwa job juu hakuna teamwork, kuna discrimination and several things. Wenye manassas wakiletwa hapa unafaa like they come to you wanakuza progress. Sorry, kwa tunampigia simu. So na vitu kama hizo progress ya venye unaendelea. So wale manas walikuja nao at his time, kuna wenye walikuwa wanaitwa kwa ofisi, but he was never called in the office to see how he's doing progress yake. We're talking about mtu sahiyo ako 4-5 months into the country. So yeye aliquit, alafu akalist vitu zake, problem zake zote kwa hiyo inini ya kuquit. Huyo dem na yaka decide, ule mwenye alishika matiti akasema, umseme ndio kutafuta job place nyingine. I'm going to teach him a lesson. Ndio asiende ashikashike watu wengine. Akamsu. Ne kampuni venye huyu mse ali quit job na ameweka malalamishi yake on his list. They went ahead na kumsema adipotiwe na wame terminate nini yao, contract yao na yeye. Remember, hao ndio walikuwa wamemleta. So the thing here is, when he got a lawyer alimwambia kubali kitu ishe. Na yeye hakujua, and that is what tuli discuss now in jana. We need to educate people on Akami State, especially my child. Because people don't know that ufai kwa unacheka. Unavyo si ucheka tunachapa dem hivi. You have to, kuna machali ukienda anakuanga ameweka mkono kwa mfuko, hata umfanye nini. Anakuanga ameweka nini kwa mfuko the whole time, mkono kwa mfuko the whole time.
So with that said, he needs a lawyer. Kwa sababu huyo lawyer alimtupisha mbao. Alimtupisha mbao tena sana. So now he's in a lot of trouble. Yeye venye hiyo kitu ilikuja, he never thought itakuwa of much magnitude. Because yeye alitafuta law immigration kustopisha story yake kupelekwa home. Alafu akastopisha kesi ya license yake kuchukuliwa. Ya kujua story ya sexual abuse ni mbaya in this country. Hata venye walimuita huko kwa ofisi, yeye alikuwa anaenda kutafuta huyo dem ati wacha nimuongeleshe hii kitu iishe. But hakupata huyo dem within your shift. Even when they went to court, he asked the lawyer, can I talk to her? Wakakata. Na dem alisema hataki kumuongelesha. So ile place yuko, ako kwa place ya wazungu, that means everything. Ako place ya wazungu hata venye alienda kotini. When I spoke to him, venye alienda kotini, yeye na bibi yake, they were the only black people in that court. Na lawyer alimwambia kubali ishe. Naye akafikiria lawyer kwa side yake. So kubali ishe, is kubali imeanza maneno mingi. So he can't get a job because wakiran background yake inaonekana yeye ni msee wa sexual abuse. So that is why tunasema hiki kitu inaweza happen ya mtu yote. Hakukap matiti ya mtu, alichapa na elbow. Na walikuwa job. So tunaomba tu tumsaidie, he gets a good lawyer. Aweze kufufua hii kesi ndio at least hata waende watafute hata CCTV. Vitu hizo like hakuna investigation ilifanyika. Umse alikuwa na kesi yake November 27. December ushapelekwa kotini nini? January ishakuwa judgment. So please, tunaomba tu mumsaidie. I'm sorry I'm not able to kusema story yote venye ilikuwa, but he just needs help. Na ile help inatakikana ni pesa. Atafutiwe a very very good lawyer as I dike na hii story. Plus wamemfukuza kwa hao yake because apartment complex huku seto uwezi komboleshwa hao kiwa sexual offender. So wamefukuzwa where they are living. Wamepewa notice ya March 27. Alafu the other problem is because hawajaka hapa state for the only 9 months into the country. Hawana rental history. So hawezi komboleshwa nyumba ovyo ovyo. So bibi yake ametafuta, bibi yake ni aid. So imagine umetoka household ya $2,000 a week. Sasa mnategemea $2,000 a month. Na hao ni 1,700. Ako na watoto wawili. Umse ameshinda akisema mimi nataka kumaliza hiki kitu, nataka kumaliza hiki kitu. Kumaliza hiki kitu inamaanisha nataka kujiua. Because he can't believe amepita hizi shida zote, yet he was trying to do the right thing. He was at work. Na Kemi anaweza sema more about it because mimi nimemwongelesha, Kemi amemwongelesha, and it's just a sad story. Tunaweza saidia, let's just help him. Just get a good lawyer. Please, let's spread the word. Let's just spread the word. Aki msiasadike tu. Karim, mtu akitaka kusaidia atatuma usaidizi wapi? Mimi nilikuwa nimeweka cash app yangu, tunaweka zeli ya huyo dem kwa M-Pesa. Huyo luxury wa Dubai alikuwa ameweka M-Pesa yake. So yeah, I think we can redo the whatever the kutuma, and then we keep on retorting them up on comment sections. Yeah. Morning, guys. Kemi has explained more into detail, but that is just in a nutshell. Kemi unaweza waambia niweke sticker kare nini her cash out. Yeah, cash out ya kare. Yeah. The luxury perfume, guys. Let's yo the name. Mama, uko na ile namba ya nani ya Zelle? Mtu aipina hapa. I didn't have it kwa nini? Hiyo ya huyo mrembo. If you can luxury perfume ndio hiyo M-Pesa. Please tumsaidie tu. This is a family that is suffering. So dia anaweza sema story yake. Na anybody that has questions, please kujeni mtuulize. We are open for it. So mimi sina swali, nime request kwa sababu ya kitu moja, nataka kusaidia hii process. The thing is, watu wengi wamechanga hapa TikTok na wengi wanaogopa. However, kuna process hapa America in this particular situation ile inaweza saidia.
inaitwa IOLTA. IOLTA. Nasikia. Kama mnajua IOLTA, create an IOLTA account. Na lawyer yote mtakome decide. Ndio watu kichanga isikue mimi naogopa kuchanga cause inaweza enda kwa mtu fulani is an interest only lawyer trust account where all funds kuchanga inaweza enda direct. Hiyo sana isaidia watu wenye kwa Europe pale wana access ya visa and all that. Na hata wale kwa Kenya kama mko na visa Mastercard, you can still do that kuchanga kwa account. Kama una feel kuchanga kwa mtu direct itakupea stress. So kama ujue IOLTA nini, just look it up. IOLTA, IOLTA. It's a trusted funds account for lawyer fees. Because hii kesi inasound kama all you need right now is lawyer fees. Ukipata hii IOLTA, I will be happy to contribute. That's all I was coming up to say. Thank you. Now, imeandikwa hapo na Stacy. IOLTA. You can Google IOLTA. You can create an account. And if you have that taken care of, the sooner the better. So naona mseni kama amekondani since November. Nimekuwa nikigoogle mambo yake nikaingia kwa case systems za Ohio. Nimepata mpaka case number, nimepata all that stuff. So it's important to get a lawyer. Let's treat him as innocent until proven guilty. Help where you can. You never know who you're helping. I have That's a question. Thanks. There, before you drop. Hi. Hello. Yeah. Sure. Thank you for your gifts and elevating everybody and elevating the life. I had a question. Is it possible to help to create that IOLTA? Can you volunteer yourself? Well, the first thing that is critical is obtaining a lawyer. Once you get a lawyer, then you can have, because all lawyers do have access to IOLTA accounts, because this is something that can be contributed by multitudes. It's easier than a GoFundMe because the trust factor is what causes this account to be created. Therefore, creating an IOLTA account, once you get a lawyer, tell the lawyer, hey, we do have a client for you. Do you have an IOLTA account? If you do, provide us with the details, and then we can go ahead and contribute to that account. That way, there is a trusted source, and there's a paper trail that follows that shows, all funds were given to the lawyer. Well, this will be very helpful. Yeah, I don't know. I hear you, and I like the idea, but I don't know. Carrie dropped, and B is still here. B, what do you think about that, Sabu? It's a good idea, but we don't have a lawyer yet because this issue, the brother Benson yesterday they were willing to say I'm drowning. So as we speak right now, this issue may call 24 hours into us notifying everybody. And thank you so much, Kenyan American Home. Hi, people. Thank you for running with this course today because I know there's so many things that your followers are willing to hear about immigration coming here. But thank you for taking this time to highlight the plight of a Black man in America and what possibly can befall on us as immigrants. So we have not found a lawyer. And as I said, we are trying, before you can find a lawyer, the first thing, because this brother, and after food and everything, we started fundraising yesterday so that we can get a few coins to sort this. Myself, I've never heard of the IOLTA account. He has a family. Where's his family? In Ohio, in the apartment that when your apartment in your wako due to evict on 27th. So they're still in the apartment. So now we don't have a lawyer, Peter. We don't have a lawyer by now. We also, one of the things that we did yesterday, the whole live, because we were on a 9-hour live, we were telling people, if you know a lawyer, let us know who you recommend. We're also looking for lawyers, they're looking for money. So if the IOLTA account has to be created under a lawyer, I don't know how it's going to be because we don't have a lawyer. We are just trying to solve the immediate issue, which is food, housing, and of course, get some funds. Yesterday at Kare's live who came through, we did raise some little money. We're about to put it into to join the Pesangapi, but we tried. I think we're almost 3K plus. The fact that
even Kenyan American Home, when they were coming to the live, nobody knew what they were walking into. The Kenyans who left the live, they stayed, they shared. We had like 189 shared. It ran from 8:30 p.m. to 5:15 this morning, and we embraced it. People were share $50, $100, $10, $30. The Kenyan community, thank you so much for coming through. You guys were able to raise 1 week worth, or at least 2 weeks worth of food na budgeting ya nyumba na also that's a lot of money. So we don't have a lawyer to just answer you. If the account has to be created through a lawyer as a trust, if you're sending money, one thing I can promise you, all the money is going to the person. That's why if you send money to Kare, if you send luxury, all the money is being accounted for. All of it. For me personally, I'm not even worried about that. My concern is for people who are weary that they may not be comfortable doing it. And I'm just providing an additional alternative avenue that will make this process even smoother, because I know 100%. There are some folks who are like, I am not just going to send someone's cash app. I'm not. And you tell them, okay, if you're uncomfortable, we have an Alta account. Here, everything is going directly to the lawyer. And this is something that is established by the American Bar Association. Therefore, it cannot be misused in any way. But when it comes to in Changa sideways, that's a totally separate thing. If you make Changa as a Changa just because of the people involved, you know, immediate needs. I can do that because the people that are involved are people that I trust. I was just trying to give an additional alternative for those who may not be fully aware that they can still help without feeling like they are jaded or wary when it comes to donations. Thank you so much. I do Can I just contribute a little bit? But right now, Kibogo Luxury, we don't have a Alta account because that hatuna huyo lawyer fee yake ni ngapi ndio we create. It's gonna take a long time, and the immediate right now, the immediate kitu inatuuma sahi ni food and how these people are getting housing. So I don't know what to tell people that are not feeling okay contributing, because hatuna hiyo account size. We had a GoFundMe account that we can share for you guys who have probably, I don't want to say trust issues, but who want to know that it's going to the owner. But trust me, Kare, Kenyan American Home, me, Luxury Perfume, we are all people that you can trust. Every coin, actually some of us have even gone far and beyond. We have invested our time and even more. I can assure you, for me personally, I don't have any issues. For me personally, I'm speaking for myself. I don't have any issues. I was just hoping that if anybody had an issue, they also have an alternative that is even more trusted. You know, it will take time to build trust. So far, nobody has had an issue, and that's why we have been able to raise more than $3,000, I think almost $3,000. And I liked that nobody knew what was going on. They walked into the mess, and they really embraced the mess. So far, we've not had an issue. We also have a GoFundMe. That's a link that you can share with family and friends, and we can raise from there. So far, no issue. Thank you. Thank you. And Peter, just to add on that, if there's anyone that feels, oh, maybe I cannot send to Kare or me or anybody, there is a cash, I think Zelle that belongs to the wife. You can send directly to Zelle, which belongs to the wife. So if you have any issues, whether the money is going to get to the right person. However, I don't think that is an issue right now. So we focus on the issue, which is to try and get as much donation as we can for this man without diverting the agenda. Thank you, Peter. We appreciate you sana. Sure. Let me get back to Thank you. Rito nani, kuna mtu amesema akona lawyer, so something about Sugar. No sugar hapa. Sugar nini? Sorry, nimemute either nimemute by accident. Nasema thank you. I have to join a meeting 1 minute to operators. Hata mimi watu wangu najua nilikuwa na nini mpaka the top of the hour. I just wanted to create awareness. I think Kare alifanya live jana and she's also doing the live today. I just wanted to create awareness ndo watu wengi wajue. Tukam pamoja tusaidie akiwa chini mazee. So mahali pote huko haki ndio pia mimi nini yangu inafaa kuanza sahi na sitaki kukosea watu pia nikinini. So I have to drop unfortunately,
but hiyo ndio kesi. Mmeona nimewasomea record, wale watu wa nini wa record YouTube, nimewawekea YouTube, so it's real, ni kitu ya nini na our guy. Are we able to have the name? Is the name public or not? Is the name? I just want to keep it under wraps, really. I just, for his own privacy, because you know how Kenyan community we are. Tunasaidia mtu leo, kesho tunamtroll. Oh, jana tulikuwa na nini? Ninauliza, what's the name of the person? Who's the person? Who's the person? So I wanted to confirm that. His name is Benson Wainaina. Yeah. Yeah. So now that Kenyan American and a drop, I don't think we have enough time. Maybe you guys can follow Eugene. I don't know who's able to open a nani anafungua live sasa. Tunaweza transition kwake. Nani? Kare ama I think Kare ako job. Na Kemi ama Eugene? Ama Eugene. Okay, I can host you since maybe go home. Okay, unaweza fungua live. Unaweza fungua live basi watu wa nini? Ama Kare. Guys, follow us. Tutaenda maybe kwa you can follow me, you can follow B, Stacy. Yeah. Please, tuendelee to spread the word. Yeah. Watu wanauliza. You can see me live, ukuje, you know. Yeah. And thank you so much. We appreciate you, Kenyan American Home. Mm-hmm. Let's continue to spread the love and spread the word. Thank you. Yeah, watu wanauliza what's going on. Sugar DM. Tuende kwa Eugene tuongee. Akianza kuongea we'll have questions to what. Kemi. Sawa Sugar DM Kemi. Sugar anajua lawyer Ohio ataku DM alafu. Eugene, let's follow. Please to follow hapo ndio tuache Owen afanye kazi. Yeah, wacha ni ati. Thank you so much. Watu wanauliza what's going on. Video yangu nikimaliza sasa hii video. Yeah, but you can also watch the video on YouTube usikie story yote kama ni story unataka kusikia. But also nimepost story kwa TikTok account yangu, alafu follow those accounts muende mnini. And then teremkeni sasa. Atiendeni unatukuza tu hiyo sasa. And then hakuna Wanjogo, please come to Eugene's live. Wanjogo, please. Hakuna chai huku mnapewa. Tokeni chapati ni zangu na watoto wangu. Haya, sasa endeni. 258 people bana. Chapo. Nani ashafungua live? Unajua sengine una ashafungua live, unajua saa nyingine ni poa una transition na watu. Wacha tujishikilie. Usiniangushe, wacha tujishikilie basi. Haya. This guy. No, me I'm gentle. Shuka tu pole. Siwezi kuangusha. Haya watu wangu, mimi nawapenda sana mazee. Let's come together, support our brother. And then mnini hopefully man tutatoka na testimony. By the way na watu wa Tabitha shafika America. One of these fine days, hizi siku karibuni tutapiga interview na yeye akiwa America. So asanteni sana by the way watu walichanga. Mtaona mahali pesa yenu ilifika. Pesa yenu ilifanya kazi by the way. So yeah, Tabitha ako America. Amekuwa hapa for a while and amenini. She's doing good. Sawa. Kwaherini watu wa TikTok. Tena niwaangushe nyinyi wote. Haya, watu wangu YouTube baze. Nawapenda sana maze na maze until next time bana. Oh, thank you so much PK. Thank you for everybody who support Tabitha. It's an awesome testimony maze alienda na amefika na kwa sawa. Haya, fiti man. Nawapenda